kazirende ha njamaziona natazi nungwa zirende njamaziona nzete Fatima Golie neonga mlozo mwana nadia nyoro mura itide zilozi ni hosa njamaziona aidwa kashijani pasa njamaziona nzete Fatima Golie neonga mlozo mwana nadia nyoro mura simulia njamaziona atina uliva mabeya njamaziona nzete Fatima Golie neonga mlozo mwana nadia nyoro mura ashara bana hawajibu njamaziona zoomba kazi janisibu njamaziona nzete Fatima Golie neonga mlozo mwana nadia nyoro mura Sibundi njamaziona oimana mwenza miadi njamaziona nzete Fatima Golie neonga mlozo mwana nadia nyoro mura leongu none songwana njamaziona akaja nitinza tomaya njamaziona nzete Fatima Golie neonga mlozo mwana nadia nyoro mura baraka njamaziona majawari rwala nafaka njamaziona nzete Fatima Golie neonga mlozo mwana nadia nyoro mura na leo timi ni mbie anadia mbona rongo njema ni mombeye voyozo lejuzo jema rwali wana uvuna ro na miha ineziona Jazani unikao nadia wangu mana Andola njema mubaraka hangwe Mungu jomaliza ni neuona nroda ima Neuona nroda ima Amana nadia mbaye Wahangu ya tizimihe Awoinde ya ntuliza Ya tonga ntimekuhe Amba mzaze tulia Bakuna ufana dene Ango jolibo wa upata Dishe uze wa usinde Owaramba na hii Ano warikosa Anatoka hai Aweri ona nroda ima Weri ona nroda ima Enake wa mrumana Enake wa mrumana Enake wa mrumana Enake wa mrumana Anadia hango tirore Na usione mbizovu za muo Amidhari tirilawe Unua chuja umalize Zandrokari jajita Unruma na mle mengu Mihidhari Yusufu Jayaye mkahindu Inutibundi tikanga Ya jaya lefi ya rone Ava nurunre mwingidao Ya kaujaya rihunse Angu janjuse Chanza fuziju Minike jawanyo Anifanya unru daima Na uona andro daima Aleo mbaba nadia Gulozo hama vumizo Mbaye mda uhoma Mjini mde ya bambao Haini ya pata njema Kai ambirizi ono Anguligwa izo ya tuma Ye mbaba mbreda nro Na mzaze Fatima Mwenzani ya njema Uru naliwone Davo ya tuma
Kaka bode ya bahari wa Haini mana mwenza se Kekata ihanantia Inyama jana wenya Hudumu wa mwimilia Baba Yusufa ajaye Jezi hamombelea Abdillahi jaye Gamjo ulivwandro Na Fatima jaye Ni mwema mani vazangu Na mwonendro daima Baba wa mwimilia Oimwa na mwenza wanru Jafari Muhammadi Na oi Sule Bashiru Gabo Saidi ya haya Zatengwe kaswifiwa Ana Hamidu wa Hamada Jemaka Jazilalia Mbeshezi Yasini Leo Havalia Abdillahi Na Hamada Ihodima Jema kajazilalia Enake wa mrumana Enake wa mrumana Enake wa mrumana Enake wa mrumana Anadia hango tirore Na usione mbizovu za muo Ami idhari tirilawe Unu watu uja umalize Anadia hango tabusiwa Wajoba we mihaviri Saidi Goliye, Mufanyo ye Zenzari Saadi Abdillahi, Muone soza fahari Ano wazaza ahepia, Wahimi nguwa otari Maulida Goliye, Turungu oneso Bebe jitihadi, Anamuka ya mbelizi Nari onendro daima Mesi meri marufu Jiti hadie onesa Mimana nyaye hudumu Yeza turuneza latha Ama naisha tambaye Newahahe amdeza Abdumi kidadi Peyari tukuza Enaishi nae Awadona ndrodaima Wadona ndrodaima Saidi, ya tife mdoa heva No ina serimbae, na nyoti na mwebe nguma Ana Yusufa Hamada, daima mwerimiliza Atunge Hasani, yena adurami Mwariralia, na haina rahutajia Ayena mkendro daima Mzaze wa roho njema Rifai mdoa uhoma Na kokoma na swadiki Maza njema na uvuma Mzemadi swadiki Newahahe walingana Anatalie na ishata Bunude majisa njema Asudi swadiki Na maulida swadiki Abudu swadiki Awazizinga rahawema Nari onendro daima Nena
mze. Mwana nyaba na harusi, wavali anjema jezi. Abdu Yusufu jaye, ambale onge mtezi. Eladi Abdillahi, wazirenge hanafasi. Sima ila karani, wazisi hamihononi. Asulaimana, Jafari Tari. Mawa mwimilia, angwa mwonesa watwani. Nari onendro daima. Enake wa mrumana. Enake wa mrumana. Enake wa mrumana. Enake wa mrumana. Anadia hango tirore. Amihidhari kama kini, bakoko haubarathi. Mwikoko zaituni, Abdala ajalimu. Mzaze haubanyanzo, weboti we mihononi. Afatuni ya adashiru, omjini mabinguni. Afatima jae, aye mkaro. Nani jaga shiru, mawai mikwa mdoza. Saidi wacheza o, Aisha tali haji. Mazal hata Hasani, Denige mtanzani. Wana shahe, walirwala ezali. Yasimi na Jafari, Harera zenza thamani. Abila Yusufu, na mkaribuni. Maria Malijaye, Nasima Mabdillahi. Na mje mune rodaima. Salima abudu kwa tidigoni. Nefami kwa kwa fahamwe. Abudu waritamani. Nefami Yusufu jaye. Iwanji ya uwanjani. Fami Abdumadi. Kamjo wadi. Fami Masudi. Kamjo ndo mreje. Indongari jona ndo daima. Sinagoma ya ushewa. Mwa inya mwali ubeja. Nizine na ujibiwa. Chama wafukuni. Churuwe jibiza. Mzaze Fatima. Agoni yenge na uzade. Enarone rona ujibiwa. Tirare, non si onde di sopra.
inushuli palo mwana ikao kamdogoshoba hashema siya leo lianise efurahinu ikao rini marai masiya leo ranise mahada nomurua wahat nasaumji wa mwaja harme ya mahande mwaja izo mazifanya leo zindiga na nani aukaya ezela marenda wakumbuni nana umjua mde gazo baki hamale jafumula hatu hata kufakale dunia ikaze kifuanda roga na nani aukare yudwa zema si uzijua indema na aukaya mze watu mbendogoma arma umjua mde ya mbao rimbeke nyono midi rimzigara nana mwana harusi gato kubama rimzigare hamale hili ravama mbabaho mbendogoma kwezi Abuweka mwishilo wa zewa hangu Ikawa rike amri Yabuka doa nisa ya fula ya uswa leo inu Shawo mnabuku mtiti Natuka nda njie vano Wakakula rishilo wa zewa hatu Ikawa rike amri Yabuka doa nisimu Marhaba Abuwe kwezi Gato kalbisa mzewa hangu Ibrahima mlemegu Ili hauja ya rege Lisa biki na mwando Yabeshide letengwe mahala Ibrahima mlemengu mzwa hakuwezi Abdullahi na shetani rajim Bismillahi rahmani rahim Alhamdulillahi rabbil alamin Wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammad Wa ala alihi ahbabihi من تعب الإنسان إلى يوم الدين سلاما تسليما كثيرا أما بعد أتوقف ما إسلام رتمن هنبانو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقال رتمن هنبانو السلام ها يلدي لنا سبان أو كمان تردد زين بالي تردد زين طرادو شريك أهوجا Rikema zahili, ya ndola, razigo tasata, ya mwini msafu. Awambe, simisora anu, nimejimila watangegoni hake mine, dodoni msabamu, simisora nensi ya bajini, nensi ya babao, ususu anu mjini mde, na mabinguni, na majapari, wanuotu pia walimisa banu, haini ndo watu nambia heli, lazimu ni mkumbuwe amose sila ushila nambe mbigongo minji sha umkumbuwa hiyo akahamba ukana nipeche marahaba ukana mwe paro akato huja sha wampanani mja otu kufuwa hanyu neheli vaa wadunga ufanya ikamuwa pa wampanani Mchita zikisa hamba, sha, yotokana, otukufu mwafaidia, emijini ramnaifu mwabana basainu, wabesha vana haba, wajonsi liba njema, awkampwe pata njema, mduto liba njema. Chaka mando waluga makana pata njema, halivandi, sha, ilo mnyezi mkutija fali na mnayo, mnyezi mkafanya wakana, mduto liba mdu, yafanya njema, ya libe mdu, yafanya mdu, Uwanaru Majapari Deyabahame Kato sumutini Kekarabani Deyabahame Aboke Ombeshe la nima rahaba kwezi Haini wanaru Maja Obanu banu Aukaya Obanu banu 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 Kwa zilo Aukaya banu Mdo sila munga Dobani omjabani Majapari ndio mmoja kwa mmoja. Marhaba. Aongee kampani yao
Amaga, the Sulu, the Banar, the Mudin, the Bajo, Parwa, Ewa. Kuliho emaraba isaite kreziwa ya wema katiano ngadonji anziani armaya afla ya uspalewe ama huu kambi ya randja kambiji ya armaya afla inu lutulega isha bashinu ndwege takriba dakika nzima vanu nitekeleze baadhi ya makalima ikao tiregemiani ya ukaya ikangami na mmo Siyonunza zahangu Fatima Golie na mbendo huma waluza umana nabia Gamjorega takriba ya kikanzima Nitekeleze bandi ya makalima Ikaunga muyarongozo wanarus Sengele ya ndohu pepe ya Ina watamani neumieleshe ya Midwari Hambazo anzao Ba Fatima Golie Kachikabu Sengelea Ndo upepea Ina watamani Nehuyeleshea Midwari Midwari Hambazo anzao Danda yenda woma Kachikabu Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Rabbi sanzu hangu wali wabona kuzi
Yusuf Jai Haji. Wale manache wa Abdillah Jai wa Haji. Wale manache wali wa Jai Haji. Wale manache wa Hassan Bashir. Wale manache wa Fine Bashir. Wale mjuhu wa Jai Haji. Na masuji wa Abdallah. Na Yahya Abdallah. Na Sayyid Muhammad Fundi. Ozambondo. Shinde Shelembwe. Shinde Shelembwe. Shamu Nyondo Huma. Na Abdallah Jalim. Na Liwanu. Shinde Ziza Shahali Yamani. Na Gai wa Yusufa. Shinita na Shahasa na Hali na Kunjiwa Hali yule asili ya hema na huyu abwe kamwa bema yo matano abwe mwana kamilia si waislamu ngarjoka ya asayid mursalina ya hamba Muhammad bin Abdullah bin Abi Talib yule mane ismahe yatimu kamil dewa fumbane ya mzaya nimbaba ya hea mzaya nimbaye wa hea mzaya abokwezi karutoha jisa wosko maul shaholiho riwasulizi wajini tukufzahani kasina shukra ya bili mnyezi mbuna mahenzi namo batima nani batima nasi hata hale bema lema rive ya niwezi nusurwaya na niwezi wa hatu na shukriye mwana hatu mihwar Yusuf Jai abu mbu ya jeli ya zali wa mumji wa mwaja ya kahanza leze kumruwe ya wasili ya mumji wa mwende uharmwe mbambawa ya kahanza ya biyaze ya wasili ya mumji mtukufu wa fumwe sibas Sino toka hende fumbuli. Shahedo haluza ni wasamba uma. Yode aswidi. Yahele da holinu. Jehedi kosi mfumbuli ya nuwa wabaye wahe mwana woi. Abola zima ni mwambia nuka. Nano da honi ya henda. Hendo haluza ni wasamba uma. Hendo haluza mzeba na ndo uoma. Yode mana ramoke mwana yuri mbaradi. Dabolu jwa ugo ya henda. Bafo wangu wawo, wawdo wangu wahima wale keza haji mba mdoho mahatari lwaksa kanyabani. Shangi haji mba mdoho ma, hawana na rwato jumila, kajwe shilaksa kanyabani. Hawka wanadamu hukamiliha, haina wanadamu ya jamaswa hunduniani, bahibo soka mrumisha mtukufu wali wali mwahi. Abugela lima haji mba mdoho ma, ya la mdi, ya wasili fumbuli, ya wasulu handuza, Ali wasamba uma lazima maswaya haye ya njeze. Fafur kawege mwana hatu rimwe reye o wangu wao. Kama mahangu hanambia ukaya sura kabize mwana woi. Hamba inde samba mda uma ya uma. Baranzi aja hunu kabja poromjila wanwari fanye suluhu. Uondo kairi wada hojima ikamru alende. Nane kamru mwemamaba henida hojima yuje hanu marembeni. Abunge kwezi nga mtoka hajimba mdo homa. Nukjiwa mde. Waone furaha mkuu. Abunge zungaje liya wajotengwe ni hunu. Jena mnaikao nyi hujadanyina uharwe marimbo ya hemi. Abunge hajimba mdo homa hautimizi. Nga mtoka ya. Weimru ya zaliwano. Habo ya zaano. Habuka hajimba mdo homa. Hazaliwa. Emwana waka ilu luga luhuze. Abdu Mikdadi ala mungi wa sungu saha mwibajini. Mkwa mzali ya nwaka mzali wana nashwa hae. Hamzali ya mzimbae swadiki. Hamzali ya athumani swadiki. Athumani mwalimu. Hamzali ya marida swadiki. Marida swadiki. Hajaka hungenji zi. Hamzali ya emwana nyasi mziwa hatu. Juma abada ajayi. Garujo urajisa usuwa mawe.
Abdumi Kidadi ala mungu wa sungu sawamba jini Sini tukufu Umrika ubeswa kado jana Gagungumbuwa Ushahidi wa he mwana hatu Abdumi Kidadi jume mwana hatu Abugefes Wase wami Umji wa mwaja Mnyezi mbudi ya mika ufahari wa hao Nadago ya mnikani Mwana hama Mihwa Nada we mjua wakaya Omchi wa mwaja Ye asli ya haya mahame Omchi wa mwando haya mahame Udao kama omchi wa mwaja Kwa omchi wa mwaja Tuhondo hata wa fe mahame Ngakutuwa ye tarahia fe mahame Kwa hida hata badama jila domba Ije hata ijifunzi Yoli asli ya hae ya huwa na hae Malu wa biuzi rajisa Shansu kahandari mwishile zenibabu ukaya Emi jimira winye tanga inhabano mandabani na domjiwa mde Nomjiwa kumbu ni ngome Waka ulindia umjiwa mwaja Lathima nukwa jifanya mkutaswa Shangu rajisa waonesa enamne kao Luwa mkwa kwa wajiria Nanu waka mshiliwa Abuge kwezi Gafjua ukaya Osikwa mauru mjoka mraji Haku haku Hakamu ishanelon somba nukaya Wanduwa bayohe mwana hoi Shanga mjoka ukaya Uidye mwana wa alhaj Ali Hatif Uidye mwana wa alhaj Abdul Malipale Uidye mwana umze wa hatu Mtukufu Yala uharima Umji Wafumbuni na mtangajua dimani Ikao Naam. Ikao ni mwenye mwiswada weka au mwiswada honi handuza mbaba wana harusi. Amge kwezi au shukri ya inyema ikao ya fanywa banu. Ni dasturi ikao si wa Komoro si kufanya. Ngarujwa uka ni mduza hopisi mwema. Yeto ni mbambao ni mbaji. Hapa yeto nda mde hapa hede funguji. Amge kwezi. Ngarujwa uka ya Haini wanu wa kisharuwa madazinu Gabo ze swara faika uzula Dibu istekelezi wabani Eda tabu nyituku funda hafu Ya pangwa uroza zaadu Wanashwa hatu wafunguni na mde Wana harusi haitamani Hawisa eru Wadade watuku funde na funguni Mapiharo Esabuni ya hanyu Ya hosemi hono ya hanyu 200 euro Abokezi odoru mara mki wao rutekeleze banu na maudu nga jora jisa reoneze utukufu waheze famizi nzo mbili ni michini yomi raru wa maala rasuli ila balao ni barongo sijoka ritekeleze banu kwa mle mefu odoru mafuzwe evu wangu wa malazinu sharjo hanza ikiramba zinji hanabani Abokezi hawakala wa mababana harusi Haraba Rashid Zanukaya Maudu Sayatanu Garbu Mnyezi Mungu Ribali Mwana Hanyu Rimwe Renyeba Nkwezi Haji Prefe Wassalamu Alaikum Mahara Nada Holi Horish ya kabisa Emakalima Matukuf Marhaf Yatekeleziwa Nomji Mtukufu wa mwacha ikawu wa bali ya bwana harusi Rimwanzao ya bwana shakafi mzee watu ali wa bwana ngujuja banu ya jia rengele kalima lahi mlolo kwezi ya bishle marhaba ale chengwe nana ya mahame kami kami kwezi mzee watu ali wa bwana marhaba kwezi tekoji tukufu Kwezi makaimu na manotablu wa mjwa Marseille Kwezi ensia mahami Yadungwa nele jiji la majapari Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh Kwezi osiku leo Roge na mdibe bana fasitit akamika tando itabisha wangu shangani miyo bana fasitit ilino nise emana woi yuho ya kahuja limo nise wangu ya mapolisi wa jokombe nilia akana woi kwa nisi
ni mwenise zefa mimbili za ya kausikilia jaheli kwa kamsituwa akana emana wei akauja arumaya kwa mia ya jambali kwa mjini sumuni haja nefami wanyamali mweja yo mjini mde ya babao izole za famii emana wei ya kausijidia tari za famii za kwezi ziana zisoma lao anjezumba mutasware ya kananga mjono nono ukananga zijuo mabwazo zijua mbuke kwezi kusumaila emana wei ya kautu anuza aliwasamba umma akautu anuza tabiba samba umma akautu anuza saada bilahi grano tabu makanani na evalu akauja wanuza l'expert comptable Ibrahim Saidi Ibrahim Bakolye akauja wanuza Abdulofu akauja wanuza Mbada Abdillahi na Murud Abdillahi na Said Abdillahi na Mzebana Mzehemu akauja wanuza Msema Fuma Bavu akauja wanuza Bakara Asani akauja wanuza Ambali Onjini Nane Uwebe Manambiwa Fatma Golie Murohoni Epamoshunga Wehabu Ewege Mbembe Umawehi Ngari Drongo Nore Heliyahe Akana Wehi Uko Rombe Imana Nasiga Rijua Wemana Ramkaza Mbe Imana akana mbaye ohuwae utimufumbuni na mde na hulumasei siso fumbuni katosumuti nabekana si utu wa mbaye akana mbaye edo handa numbi ya guaba la urojina ya loza kadoe shenda hongini fumbuni ebongewe si mrumbi ya mrumbi na msijua lelono kwezi emana wenge na wababa akanange na wababa wengi weza mfu weza mana akangena mbembe uhema ngena Jean mimika nparo Jean chansa mbela tulu mchabela tuli kitani shamika nifumbo Jean akana uho wende kabari na mjambani ya kuhasumusa ajaya kaulola wa jambani kwezi do person gavo papa hamada jaye mde gavo hasani sadiki mde gavo imuramu nunu mde Gavo Afumani Malimu Saweni Gavo Afumani Ali Onjiri Mde Gavo Jamal Ahmad Ajaye Onjiri Mde Gavo Muhammad Islamu Fuhaya Onjiri Mde Gavo Depute Isa Gavo Depute Isa Sule Onjiri Mde Gavo Ministre Omar Tam Gavo Papa Isa Ali Onjini Fumuni Gavo Abdu Mikidadi Ola Rangfumua Akana Wode Baba Yarege Makazi Yamba Embe Uhoma Akana Mbembe O Baba Hainu Wembaba Ufondela Ambaba Emba Kazi Ayanika Abudu Mikidadi Uparwa Esimu Ya Jean Gavo, le colonel Izudin Salimu Wani Anjouan Gavo Saidi Mlimi Omjini Nyabel Gavo Alexi Omjini Jomani Yabude Gavo
Ngabo Ahmed Din Mohamed. Ojiri Fumuni. Ngabo Yusuf Ali Mwoma. Uparo Agalis. Ojiri Somoni. Ngabo Halidi Mohamed. Ojiri Debeni. Ngabo Mtsunga Ibrahima. Uwezi ya Mizamihuni. Ngabo Jafar Umuri Fumuni. Ngabo Dr. Salimu Isa Fumuni. Ngabo Sabahuddin. Ngabo Mudini Alidi. Ngabo Abdurrahman Idrisa. Ngabo Mohamed Hubabi. Mohamed Hubabi Ojiri Fumuni Weshme Juangwa Tijilis. Ngabo Abdurrahman Bakar Ojiri Fumuni. Ngabo l'ingénieur, le grand ingénieur Hashim Saïd Hassan, Wanawa Mjoua Saïd Hassan, Omjini Fumbuni, Ngabo Wanamba Bibi Arusuei, Wawamba Yoka Wumili Wabe Waleje Abu Mbwana Arus, Ngabo Hassani Mbae, Ngabo Adrami Mbae, Ngabo Nasser Mbae, Ngabo Rajabu Saidi Shamsumora Rajabu. Ngabo Mesmer Marufu Shamsutoka Mobam. Ngabo Tajidinu Mushini. Ngabo Najimu Mushini. Ngabo Haru Warambi wao. Ngabo Abdulaziz Omar Tabu. Ngabo Saidi Abdul Namwa. Ngabo Abdillahi Maulana. Ngabo Akumu. Ngabo Yakubu Kasi. Ndoka Ukazo Maruma. Sihalevanu Akumu Kasi. Mbumbi wedu Harmane Daho na Jambani. Akana Leda Hoyo Nda Vamini. Ikama Tobi Ramaha. Reo Jafanya Suhu. Efi Asewa Akumu Kasi. Suho. Ngabo Papa Marufu, Ngabo Athumani Waraka. Wao ndio wanaombiwa bibi harusi, bwana harusi watoka umenilia bauli. Mboga kozi. Ekarifunga wa wala kwezi babri rumi wa wadu mwiswa hii ngoro mani mbaraka mtutabisha rirumi wa wadu kwezi akana rirumi wa enyamaja rirumi wa enyamaja akana enyamaja hiyo yana majaji namo chai hariri namo fundi masuhudi ya tera namo fundi saidi abdu waone ziso malao zoja honi pae mwana hatu kaka huja akana bitari sufoi yena wangu akana ngamo etafar wababa esao kwa mkulao ngamo etafar Mohamed ngamo Abdillahi Amada ima bajini ngamo Abdu Pale Mzauze ya Mzamiuni ngamo Ali Hatibu Mbajama Hame ngamo Mhaju Salihi Omjini Fumbuni ngamo Amada Ali Vanatu Isaraya ngamo Yusuf Jai Haji ngamo Sule Bashiru ngamo Ali Jai Haji ngamo Hasani Bashiru Ali ngamo Abdillahi Jai Ali kwa kwezo wa ruwao Rambauri Beshali Barahaba au kana Leda Ola Jambani kwa Beshali Barahaba Omjo Oli Wanu namjoina Arombre Jai Ro wa Baala Rasul ila Ibarao Mubir wa Salamu Alaikum Awa ngepezi ikari wa sili ya hamaji ya rajaino
Ina mwana harusi na pia harusi wa tekeleza za baba. Na usini kana miaji wa zaruba na mila ya kaya. Na mjuri jina na bana huko kwa maudu. Usatano na daka na mwana na dini zangu. Bendo huna na daudozo ya na mwana mbele. Na mke makati ya kwezi kanto kwa ushiana. Rine uhalima. Wa humchi wa mne ni landao. Na na umjwa kukuni ni bachi. Maka na mwana. Sinikiwa taarifa kwezi nijulize mji wa Kumbuni. Yokaya hema haba ya mji wa Kumbuni no wenye esalino. Wenye esalino wanabia nijulize ni wa Kumbuni ya ukaya wambesha na wemaraba menji na ukaya ze salino zo zinji ya mji wa Marseille sha emashuli ya Kumbuni ya menji yoku sujiwa harume salino. Naboge owenye salino wanabia nijulize ni wa Kumbuni ya ukaya ekaka ni ya hafla ya hafla na mwanzo kuifanya usiku mfumbili. Thank you.
Yeah.
Mwalehu.